Nikukaribisha sana mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi, na mtazamaji, tangu siku ya hapo jana nilikuahidi kukuletea kila ripoti ambayo inajiri pale Cairo nchini Misri kwenye mazungumzo ya suluhisho la vita kati ya Israel pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza, mazungumzo ambayo yana wawakilishi kama vile Marekani, Qatar, Misri, lakini vile vile Israel na Hamas wakiwemo ndani katika mazungumzo hayo wakiwa ni wahusika wakuu. Sasa nakuletea ripoti kile ambacho kimejiri jana na nini ambacho kinaendelea kufuatia mazungumzo hayo. Ikiwa jana siku ya Jumatatu, mazungumzo hayo yameanza rasmi na yanatarajiwa kuendelea tena siku hii ya leo Jumanne. Mazungumzo ya amani kuhusu hali ya Gaza yamepiga hatua mpya baada ya duru ya kwanza kati ya wapatanishi wa kimataifa na ujumbe wa Hamas kukamilika katika mazingira chanya mjini Sharm el-Sheikh, huku duru nyingine zikitarajiwa kuendelea leo Cairo katika juhudi za kufikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Kwa mujibu wa vyanzo vya kidiplomasia vilivyo karibu na meza ya mazungumzo, duru ya kwanza imeweka msingi wa majadiliano yanayolenga kupunguza uhasama, kuruhusu misaada ya kibinadamu na kuanzisha mpango wa kubadilishana wafungwa na mateka kati ya pande hizo mbili, Israel na Hamas. Kituo cha habari cha Al Qahira News cha Misri kimeripoti kuwa kikao cha kwanza kilifanyika katika mji wa mapumziko wa Sharm el-Sheikh kwenye mwambao wa Bahari Nyekundu na kilihitimishwa kwa mazingira chanya, huku pande zote zikikubaliana kuendelea na raundi iliyofuata Cairo siku ya Jumanne. Mazungumzo hayo yanaongozwa na Misri kwa ushirikiano wa karibu na Qatar na Marekani, yakilenga kuafikiana juu ya mpango wa muda mrefu wa kusitisha mapigano na kuweka utaratibu wa kudumu wa usalama katika ukanda wa Gaza. Ripoti zinaonyesha kwamba mazungumzo hayo yanazingatia pendekezo lililowasilishwa na Rais wa Marekani Donald Trump linalotaka kuwepo kusitisha mapigano kwa muda mrefu, kuachiliwa kwa wafungwa na mateka wa pande zote na kuunda chombo cha muda cha kusimamia Gaza chini ya uangalizi wa kimataifa. Kwa mujibu wa duru hizo, pande zote zimeonyesha utayari wa awali, ingawa bado zinatofautiana katika masuala muhimu kama vile uondoaji kamili wa majeshi ya Israel ndani ya Gaza, wajibu wa Hamas katika usalama wa eneo hilo, lakini na muda wa usitishaji wa mapigano kama uwe wa muda au wa kudumu. Serikali ya Misri imethibitisha kuwa inaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mazungumzo yanaendelea kwa ufanisi, huku Qatar ikihusishwa katika uratibu wa masuala ya kibinadamu. Maafisa wa Marekani nao wameeleza matumaini kwamba mazingira haya chanya yanaweza kufungua njia ya amani ya kudumu baada ya miezi mingi ya vita na mateso ya raia. Msemaji mmoja wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri amenukuliwa akisema kwamba lengo letu ni moja, kuona damu ya Wapalestina na Waisrael haimwagiki tena na kuona misaada inawafikia raia wote wa Gaza bila vikwazo. Mashirika ya misaada yanasema hali ya kibinadamu katika Gaza inazidi kuwa mbaya, huku zaidi ya milioni 1 wakiwa wamepoteza makazi na hospitali nyingi zikikabiliwa na uhaba wa vifaa. Wadau wa kimataifa wanasema mafanikio ya mazungumzo ya Cairo na Sharm el-Sheikh yanaweza kuwa mwanga wa matumaini kwa mamilioni ya raia walioathirika na vita. Kwa sasa hivi macho ya dunia yanaelekezwa Misri moja kwa moja, taifa ambalo limekuwa kiini cha juhudi za amani kwa Mashariki ya Kati. Ikiwa raundi zijazo zitaendelea kwa mafanikio, huenda hatua hii ikawa mwanzo wa ukurasa mpya wa amani na maridhiano katika ukanda wote wa Gaza. Ikiwa mazungumzo haya yanaendelea katika mji wa Cairo nchini Misri, ambapo sasa kuna vipengele ambavyo vimekubaliwa kwa pamoja, lakini kuna vipengele ambavyo havijakubaliwa. Yani katika vipengele 20 vya Rais wa Marekani Donald Trump alivyopendekeza dhidi ya mazungumzo haya, kuna sehemu ambayo mambo yamekubaliwa, lakini kuna sehemu nyingine mambo bado hayajakubaliwa. Sehemu ambayo mambo yamekubaliwa kwa pande zote, moja ni kubadilishana wafungwa na mateka kwa awamu. Wajumbe wa Israel na Hamas wamekubaliana kuanza mchakato wa hatua kwa hatua wa kubadilishana mateka na wafungwa wa kisiasa. Lakini 2, kuunda chombo cha muda cha utawala Gaza. Kitengo maalum cha utawala wa mpito kitaanzishwa kitakachokuwa chini ya uangalizi wa kimataifa kwa usaidizi wa Misri na Umoja wa Mataifa,
ili kusimamia masuala ya kiraia na misaada ya kibinadamu. Lakini tatu, kupunguza mashambulizi ya kijeshi wakati mazungumzo yanaendelea. Kwamba Israel imekubali kupunguza mashambulizi ya anga katika maeneo ya Gaza ili kutoa nafasi kwa mazungumzo kuendelea kwa utulivu na kuruhusu misaada kufikia kwa raia ikiwa hali inaripotiwa kuwa mbaya zaidi. Mambo ambayo yasiyokubaliwa mpaka hivi sasa kwenye mazungumzo hayo, moja ni kuwapokonya silaha wapiganaji wa Hamas, yani disarmament. Israel inataka Hamas ikubali kuachana na silaha nzito, lakini Hamas imekataa ikisema hiyo ni sawa na kunyima haki ya kujilinda, yani ni kujinyima haki ya kujilinda. Lakini mbili, muda rasmi wa kusitisha mapigano, ceasefire timeline. Hakuna makubaliano juu ya lini vita vitasitishwa kabisa. Israel inapendekeza usitishaji wa muda, huku Hamas ikisisitiza kuwa mapigano yasitishwe kabisa na mara moja ili vipengele vyote wavifuate na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini tatu, kuondoka kwa Israel kutoka Gaza na usimamizi wa baada ya vita. Hamas inataka Israel iondoke kikamilifu Gaza, huku Israel ikitaka uhakikisho wa usalama na udhibiti wa kijeshi katika baadhi ya maeneo hadi hali itakapokuwa thabiti. Kwa nini Israel hataki kuondoka moja kwa moja? Kwa sababu anahisi kwa kadhia ambayo ameweza kuipeleka katika ukanda wa Gaza, kama akiruhusu kuweza kuondoka moja kwa moja na huku nyuma hajui nini ambacho kinaendelea, anaweza akafanyiwa kile ambacho kilitokea katika Oktoba 7 mwaka 2023 ambapo shambulizi baya zaidi liliweza kutokea na mamia ya watu kuweza kufariki dunia kufuatia shambulizi hilo. Sasa basi ndio maana taifa la Israel linakataa kabisa kufanya harakati zake za moja kwa moja kuondoka katika ukanda wa Gaza. Ndio maana wanazidi kuleta ukinzani mkubwa na wanazidi kupishana juu ya hili. Lakini mazungumzo haya hayakuwa ya siku moja kwamba ni jana peke yake. Duru ya mazungumzo bado inaendelea kuanzia jana Jumatatu, leo Jumanne, ikibidi hata Jumatano na muendelezo, huku rais wa Marekani Donald Trump akifuatilia kwa ukaribu zaidi mazungumzo haya, ambapo yeye mwenyewe alizungumza kwamba mazungumzo sasa yako kwenye hatua nzuri na hivi karibuni vita vinaweza kusitishwa. Trump siku ya jana alilizungumzia hilo swala la kule ambalo linaendelea nchini Misri. Sasa basi, dunia sasa hivi macho na masikio ya watu wote yanaelekezwa pale nchini Misri ili kuweza kuona nini ambacho kitajadiliwa pale, lakini vile vile kujua ni kwa jinsi gani ambavyo maisha ya watu wa raia wa Gaza yanaweza kurudi kama ambavyo yalikuwa awali. Lakini raia wakitumaini kwamba huenda makubaliano ya kusitisha vita yanaweza yakafanikiwa, wanapata furaha kidogo na afueni, na wanajitia moyo kwamba huenda sasa mambo yakarudi kama ilivyokuwa hapo awali. Huku baadhi ya sehemu ambazo watu waliweza kushangilia ni kuweza kusikia Hamas ilikubali kuweza kuachia mateka, na mwisho wa siku basi wakitumaini kwamba vita vinaweza kusitishwa kabisa katika ukanda wa Gaza. Huku mazungumzo yakiwa yanaendelea, bado jeshi la Israel linazidisha mashambulizi yake katika ukanda huo wa Gaza, likishambulia baadhi ya maeneo. Lakini vile vile hata wanajeshi wa Israel huko kusini mwa Gaza wamekuwa wakikumbana na kadhia ya kushambuliwa na mabomu lakini na risasi kutoka kwa vikundi vya Qassam Brigades kutoka katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, nitakuletea kila taarifa ambayo inajiri huko Mashariki ya Kati, hususan kwenye mazungumzo haya makubwa ambayo dunia yote imeyatolea macho. Jina langu naitwa Victor Moshi. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.